Mambo vipi mtazamaji wa Triple P TV popote pale ulipo, mimi natumai weekend yako inazidi kuwa nzuri kabisa, una party, una enjoy, upo home unatulia na familia, na mimi kwa upande wangu waga nahakikisha kwamba nakuweka updated vizuri kabisa. Hii hapa ni E News, karibu tena kwa mara nyingine, sio? Sasa issue ambayo nataka tuzungumzie right now ni issue ya star wa muziki ambaye alikuwa mwanamuziki wa injili hapo nyuma, sio? Tumjua kupitia injili, lakini sasa hivi inaonekana kwamba anafanya vizuri kabisa kwenye masuala ya nyimbo za kawaida hizi za mapenzi, sio bwana? Na ipo vizuri, naweza nikasema hivyo kwa sababu tunaona mafanikio yake. Sasa alifanyiwa mahojiano au alifanya mahojiano na mtangazaji wa Radio Citizen anajulikana kama William Tuva mzazi, na alizungumzia vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake, lakini pia vile vile na maisha yake ya kawaida, sio? Sasa hiyo sio issue ambayo inakuepo hapa ni kwamba alizungumzia kazi zake au mipango yake ambayo yeye mwenyewe kama msanii ana feel kwamba vinakuja hapa mbele, au yeye mwenyewe ana feel kwamba vipo kwenye mipango na vitakuja kutokea hivi karibuni, sio? Na mojawapo ni kwamba anapanga kazi na Justin Bieber. Of course huyo ni star wa muziki dunia nzima kabisa. Sidhani kama kuna kona ambayo tunaweza tukamtaji Justin Bieber na watu kakosa kumuelewa. Labda wachache kabisa, lakini ni star wa muziki dunia nzima na ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kama unaweza kupata nafasi na kufanya naye kazi, inaweza kuwa ni step kubwa sana. Kwa hiyo Bahati amezungumzia hiyo na akasema kwamba muda usiokuwa mrefu au hapa mbeleni siku za usoni kuna kitu ambacho kinakuja ya kati yake na Justin Bieber, sio? Na ni ngoma ambayo itashtua watu wengi sana, itakuwa kali zaidi. Na inaonekana kwamba mashabiki bado kama hawana imani hivi kwenye kitu ambacho amekizungumza Bahati, na wanauliza maswali mengi sana. Vipi itakuwaje? Ita sound vipi? Na connection ataipataje? Sawa, fresh. Sisi kitu ambacho tunaomba ni kazi nzuri. Kama anaweza kufanikiwa kupata Justin Bieber Bahati, basi inamaanisha kwamba itakuwa ni kitu kikubwa sana, itakuwa ni step nzuri sana kwa Bahati, lakini sio Bahati peke yake, nadhani ni industry ya Kenya kwa ujumla, kwa sababu hiyo itakuwa ni hatua kubwa sana. Itakuwa imebeba inchi kabisa na kuipeleka kule sehemu ambapo hata watu hawasikilizi Kiswahili, sio? Na naweza nikasema kwamba kama kuna kitu ambacho hata mimi binafsi nangojea ni kuona kolabo yake Bahati pamoja na Justin Bieber. Wewe kama mtazamaji wa Triple P TV, lakini pia vile vile mtu ambaye anafuatilia burudani, unaweza ukaizungumziaje issue hii ya Bahati kusema kwamba yeye kuna ngoma ambayo anapika na Justin Bieber alafu haitakaa sana inakuja hivi karibuni? Niachie maoni yako kupitia hapo sehemu ya comments, na subscribe vile vile kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.